anaitwa ISMAEL. Ismail. Yo, what's a going? Hey, it's MC King Shadi Classim and this is Madcaps TV kama K kama. Dodo back again in the streets of Kenyatta when the vibe bado tunaendelea kusanitize the streets. Au sio? Sio nimepata na boy mwingine hapa hii tutajua jina yake. Alafu atuambie venye anataka. Unaitwaje mkuu? Naitwa Ismail Odwar. Naitwa Ismail, eh? So umesema dem yako kwa side gani? Ako Kakamega. Oh, na wewe uko huko KU? Mimi niko KU. Eh, so hiyo ni long distance relationship, eh? Yeah. So unajua kwa hiyo long distance relationship kuna kuwa na challenges mingi sana. Unaweza kuwa unajidate wewe peke yako, yeye akiwa pale hivyo. Umesema ako side gani? Ako Kakamega sigalagala. Oh, yeye ako Kakamega na wewe uko huko KU. Okay. So unaweza jipata unajidate peke yako. So even ndio tutafanya, tutampigia simu. I hope ako on, alafu tutamdanganya tu. Nimesema kwa Kakamega, yeah. Nitamdanganya niko huko Kakamega town na niko na chali flani hapa hivi na nasema ni chali yako. So utuambie tu jina yake ndo hata afeel afurahie kwa uzuna mnapendana sio? Haya tutajua tutaona venye kutaenda. So akikuruka utafanya aje? Haina shida, you know. Utaitikia tu. Niekee password, eh? We hope for the best and prepare for the worst. Okay, sawa. So let's hope for the best, eh? Yeah, yeah, anasoma ama ako job? Anasoma. Okay, okay, okay. So yata ni student, eh? Sawa, so, acha tuone. Niekee namba. Acha niangalie. Hey, haujajua kwa kichwa bana? Ah. Ni mingi, ni mingi. Na ume date for how long? Ni mingi. Tume date for 2 years. Okay, okay. Acha tumpigie tuone kama ni unajideta ama 0743. Hai andike sasa kwa kamera alafu unyaganywe mali. Ndio mambo ya long distance relationship hata mimi sijawahi ya mimi. Hizi si ni mingi. Sawa sawa, I hope akone. Hatupige na simu. Cha tumpigie ni mdanganye naitwa. Wewe umesema unaitwa? Naitwa Ismail. Oh, Ismail. Okay. Na yeye anaitwa. Anaitwa Elizabeth, please. Please. Sawa sawa. Cha tumpigie tu. Aya aya. Hello. Hello. Niaje Liz? Niaje? Niko poa. Oh, okay, okay. Naitwa Pita. Eh? Nakwambia naitwa Pita. Eh? Oh, niko hapa hivi Kakamega town. Eh, umeshatokea chuo? Ah, bado niko chuo. Oh, bado uko chuo. Eh. Oh, na sasa nikuulize aje tuko na boy fulani hapa. Eh. Oh, ni best yetu hapa hivi anatudanganyaga kona dem. Sasa leo ndo niko nataka tu confirm kama ni ukweli ama anatudanganyaga tu. Nani? Tuko naye hapa hivi atao tumetoka hizo masaidi za chuo hivyo. Anaitwa nani? Sasa si ndio anataka utuambie jina yake kwa sababu sasa unaona tukisema jina yake obviously utajua semeni yeye. Sasa tunataka utuambie jina yake ndio hata ya feel vizuri na ndio tuamini kani. Niko kutao wapi? Eh? Yeah? Tao gani? Huko hivi tu Kakamega. Ah, hapana. Eh. Anawadanganya. Eh, si chali yako? Abana, huyo si wangu. Wako wako wapi? Ha? Wako wako wapi? Nairobi. Nairobi side gani? Ah, wajua tu ni Nairobi. Ah, si utuambie tu, maybe ni yeye amerudi huku Kakamega, amekuja kukutafuta. Ana shughuli za kufanya Kakamega. Eh. Eh. Alianza kuwa amekuja kukutafuta. Na wajua tuko naye hapa hivi sijui utaongea na yeye ama utakukuta. Juu yeye anasema yeye ni huko Kakamega yeye si wa Nairobi. Mimi si mjui. Hai. Si mjui. Yaani unaweza aje muruka manzi na venye anatuambia venye anakupenda wallahi kwanza anapanga kukuoa. Eh. Mimi niko na bwana. Uko na bwana uko Kakamega ama? Hapana. Eh. Nasoma lakini nimeoleka. Oh, so unaishi na bwanako? Hapana. Oh, yeye anaishi Nairobi, kazi. Eh? Yeye ako Nairobi kazi ama? Ah, ako shughuli tu. Oh, okay, okay. Na kwa hivyo huyu mwenye tuko naye hapa hivi anatudanganya. Wewe anawadanganya.
Aki, basi utuambia tu jina ya chali yako tu. Tuambia tu jina. As in tu jina peke yake. Maybe ni yeye. Si yeye, nimesema. Eh. Huyo msichana wadanganya, si yeye. Atuambie tu jina. Umfanye nayo nini? Jina tu ya kwanza. Haina shida. Tukisi tuko na yeye hapa. So anataka tu yeye afie vizuri as inaona. Umfanye tuko na yeye hapo juu nimesema. Eh. Ubangwa yuko Kakamega kuna Nairobi. Full okay, stop. Sawa, sawa. Sawa, tukua tunakudanganya. Tuko na yuko Nairobi. Sasa tunataka tu tujue tu. Atuseme, anametuambia tu, useme tu jina yake. Eti, sawa, mnataka ni watrust adide, umesema ulikuwa unanidanganya. We, tuambia tu jina. Tu jina ya kwanza peke yake. Atuna shida? Si mtaongea na yeye. Si mtaongea na yeye ako hapa. We. Eh? Hizo ndo gani? Tuambia tu jina ya kwanza peke yake. Sasa mara mko Kakamega, mko Nairobi. Okay, unajua the reason tuko tunakudanganya tuko Kakamega. Uh-huh. Ni so that sasa ndo aone kama una ukoloyo ama maybe alienda Nairobi wewe ukamua. Kwanza wewe Peter, wewe ni nani kwanza? Mimi ni rafiki yake. Rafiki yake? Eh, tuko na yeye hapa hata saa hii venye tunaongea na kusikiza. Rafiki yake sema kuna rafiki anaitwa Peter. Eh, hey, sasa unajua maybe ananihitaji na ingine. Unajua tuko na yeye hapa hivi hata anakusira. Jina gani? Kama sasa hii ashaanza kukua relentless anashangaa mbona unamruka hivi. Unajua sasa maybe anaona ni kama uko na wawili, that's why unakataa kusema jina yake. Anajua vizuri niko na yeye peke. Oh, na umesema huko kuna Nairobi shughuli zake. Eh, sasa kuna shughuli zake. Kwa nini unataka kujua? Si tuko na yeye hapa hivi na yeye ndo ametuambia tukupigie. Hata sasa ni almost kukupea muongee na yeye, lakini sasa alikuwa anataka tu kwanza useme jina yake. Na amesema mimi naitwa nani? Liz. Anaitwa Liz. Eh. Yeah. Anaitwa Ismael. Ismael. Eh. Eh, ongea na bwana wako hapa. Hello. Hello. Mambo siti. Hey, boss. Ati amini unaweza fanya hivyo? Atuko online. Hapana, ndio stima zimerudi saa hii. Tuko online. Eh? Ni couples loyalty test. Eh, couples loyalty test. Eh, bwana. Mko sawa? Eh, ko sawa. Na pia mimi niko sawa. Aya. Eh, Liz. Yes. Eh, wewe tunafaa tukuita kwa kamkutano uongeleshe wasichana. You are the first. Hii ndio leo ya kwanza tumefanya successful. Eh, hey, sawa. Mimi na wish success. Sawa? Eh, amekata. Eh, bro inaonekana wewe uko na demo bora. Yo tunafaa tumpigie makofi. Na long distance ratio. Wengine wanacheza naga na wako huku KU wawili hivi na wanacheza na mtu anasema bwana yake ako sijui wapi. Unajua distance doesn't matter. Yeah, yeah. Ukisha show loyalty to the lady. Mm-hmm. Of course hata yeye atashow loyalty. Atakuwa loyal pia. Si hata mimi nilipata na best yangu nikakwambia. Oh, mimi nilikuwa nafikiri mna date na yeye. We are just friends. So hata venye huko nike yeye hauna kama mtu maybe. Hakuna, hakuna by the way, hakuna. I'm very serious, hakuna. Eh. Hai, hiyo ni kali. Huko ni kusoma. Wow, wow. Hey, yo congratulations. Me this is the first time I'm successful. Yeah. Nafanyaga tu na napata watu wanachezana.